Sasa kwa taarifa ambayo inazidisha matumaini kuwa ukitaka uongozi nchini Kenya sio lazima uwe na pesa. Jamaa mmoja mwendeshaji bodaboda kutoka kijiji cha naibu wa rais William Ruto aliwashangaza wapinzani wake kwa kutoa ushindi katika kura za mchujo ya chama cha Jubilee licha ya kutojiweza kifedha. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi. Nicholas Lelei anayetambulika maarufu kama Cheptuget ni jina ambalo limetajwa kwa matao ya juu hapa Kamagut, kaunti ya Uasin Gishu, ambako ni nyumbani kwa naibu wa rais William Ruto. Lelei ambaye ni mwendeshaji bodaboda aliwapiku wapinzani wake wenye mali na hata hadhi kuu kwa kutoa ushindi katika kura za mchujo wa wadi ndani ya chama cha Jubilee. Now that I'm a representative of Kamagut ward where deputy president comes from, I'm really happy because ninajua ya kwamba nitaonekana countrywide kwa sababu I'm proud of myself being the MCA of the deputy president. Anatupa siri yake kuu iliyomwezesha kuarambisha sakafu wapinzani wake. Kulikuwa na ile competition ya hali ya juu. Na mimi I always believe that competition is health. So kwa hivyo pia na mimi niliamini hawa watu wa Kamagut zaidi. Mimi si kuona mtu yoyote ambayo hako na pesa ama hako na nini. Mimi nilijiamini na pia nikawa nimeamini wakaji wa Kamagut. Wanamfahamu Cheptuget wanampa sifa tele. Asona mtaani. Mimi ndio nalisha hawa vijana yangu hapa. Na nilikuwa naomba Mungu sana MCA apite ambapo akienda pale atukumbuke sisi wa mama ya kuchoma mahindi. Asituache na vijana wenzetu. Atakapokuwa kule bungeni atakumbuka wale masalas wenzake. Mimi sitaweza kuwasahau, mimi niko tayari kuhakikisha kwamba tumefanya kazi pamoja. Katika wadi ya Kaptarakwa, kaunti ya Elgeyo Marakwet, vile vile tunayompata huyu bwana kinyozi. Gilbert Kimayo aliwanyoa wapinzani wake bila maji katika kura za mchujo. Kifanikiwa, lasha sitawaja hii kazi. Chumali hii kazi imenilisha tangu wakaduo na sitaja. Nitajaribu tukupanua hii kazi na nichunge. Kama ni kuajiri mzimamizi, atachunga. Ili tujaribu kubalansi hii kazi. Tangu 97 mwako wa leo, yenda mwako wa kininyoa na kwa kika service yake iko juu sana. Kimayo anadai changamoto zinazowakabili wakazi wa Kaptarakwa ndio sababu kuu ya kujitosa kwake kwenye ulingo huu. Gilbert Kimayo Kosgei anaponyoa kwa hisani ya tajriba yake, ana matumaini makubwa ataweza kuwanyoa na kuwafagia wafisadi hasa katika bunge la Elgeyo Marakwet. Ifikapo Agosti 8, Kosgei ana matumaini makubwa kwamba ataweza kutoa ushindi hasa katika uwakilishi wa wadi ya Kaptarakwa. Elvis Kosgei, KTN Leo, katika kaunti ya Uasin Gishu.